yanatuumiza na kutupa taabu, munoendeleza Yesu na adabu, ilahi muweza kaweka adhabu, ajabu mafanza hamutakitubu, yanatuumiza. Imefika hali twayanena leo, yanutu thakili tegeni sikio, tena tunakiri kwayo mambo hayo, twakosa sururi nyoyoni vilio, yabomo wa maadili yale yetu ya asili, tusione ni muhali kwao watendao, tupige vita vikali, Allah taleta sahali, nchi yetu tanawiri na mafanikio. Yanatuumiza na kutupa taabu, munoendeleza Yesu na adabu, ilahi muweza kaweka adhabu, ajabu mafanza hamutakitu, yanatuumiza. Yanatuumiza na kila uchwao yanazidi, na cha kushangaza na supportiwa kwa juhudi, dunia imefanya kiza kipindi cha joto kuwa na baridi, mabalaa ya kushangaza hayatokoma mpaka kwa Allah takaporudi, mnayofanya inaangamiza, umato na biluti ndo shahidi, kwenda kinyume na alichokipanga Allah ni kujipanga kuangamia, na tukiyanyamazia haya sote tahukumiwa, vijana nguvu kazi ya taifa tunao wategemea, leo wanafanya maafa mambo kinyume na zao jinsia, mchi mwenzake kinu huwezi kutwanga kwenye sufuria, na ukibadili matumizi lazima utajiharibia, mmekuwa vipofu wa kweli japo mnaelewa, vipi mwanaume rijali na mwanaume mwenzako utake kuolewa, au mwanamke bila kujali mwanamke mwenzie kumwendea, cheo alichokupa jalali unakipindua, au mnamkosoa aliyewaumba kawakosea, na vipi siku kwake mkirejea, au mnadhani mtaishi milele kwenye dunia, hii ni kubwa hatari, hofu ya Allah imepotea, na tusipochukua tahadhari tutazidi didimia, laana ya Allah itatushukia, kesho tutakosa imamu, shekhe, hata wadini kulingania, hili jambo ni aibu kwa familia, jamii na taifa pia, na tukizidi kuwa mabubu litarithishwa kwa vizazi na litaendelea, yetu heshima na ustarabu utapotea, na za Allah ghadhabu tutateketea. Yanatuumiza na kutupa taabu, munoendeleza Yesu na adabu, ilahi muweza kaweka adhabu, ajabu mafanza hamutakitubu, yanatuumiza. Mke kuwa dorijali wapi mumeona, na mume kumbadili kuwa msichana, hizi zote ni dalili za kine kiyama, twayaona ya shamiri kweupe mchana, wasapoti kwa juhudi vitendo kaumuluti, hadharoni huvinadi aibu hawana, si kwa rijali banati haya yameshika chati, kwa Mola wetu turudi tupate salama. Yanatuumiza na kutupa taabu, munoendeleza Yesu na adabu, ilahi muweza kaweka adhabu, ajabu mafanza hamutakitu, yamuna siweza za Mola adhabu, tunawaamuliza tupeni majibu. Yanatuumiza na kutupa taabu, munaendeleza Yesu na adabu. Golden Story.